aliyelala hamshwi, ila ukimwamsha wewe ndio utalala. Basi mpenzi msikilizaji, na kupeleka moja kwa moja katika segment yetu leo ya winning draw. Katika winning draw leo, ndani ya winning live, winning live FM drive. Basi leo mpenzi msikilizaji, leo tuko na washindi watatu katika winning draw yetu leo. Mshindi wa kwanza atajishindia shilingi 1500, wa pili atajishindia shilingi 1100, na watatu atajishindia shilingi 1050. Basi mpenzi msikilizaji, najua unajiuliza jinsi gani utashinda. Naam, chukua simu yako, enda pale kwa M-Pesa, weka pale hivyo paybill number, enter business number 5555, account number is your name, na pesa weka shilingi 90, 90 shillings only. Usiweke 901 ama usiweke 92 ama usiweke 100, weka only 90 bob only, na upate kuwa miongoni wa kushirikiana nasi katika winning draw leo, na uweze kuwa mshindi. Kumbuka kwamba pale kwa account name weka jina yako, mbona jina yako, kwa maana hiyo jina yako ndio tutaweza kukutaja nayo kama mshindi wetu wa siku ya leo. Kumbuka kwamba bado masaa machache, naona wameanza kutuma, kumbuka kwamba mpenzi msikilizaji, the way unatuma ndio the way unazidi kushinda, unazidi kuingia ndani ya withdraw, unazidi kuingia ndani ya withdrawing